Ningependa kushukuru Bwana na kusema Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, sawa kama ya leo, ili tuzidi kusimama mbele zake. Mtazamaji wangu, nashukuru kwa sababu tuko wazima kuliko wengine wote mahali popote walipo, tuko wazima sana. Kwa hivyo ningependa kwamba tuangalie maandiko. Kitabu cha Wafalme Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza mlango ni wa 6. Samueli wa kwanza mlango ni wa 6. Niliwazungumzia nikasema, jengea watoto wako madhabahu mjini. Na si tu watoto wako, hata wewe mwenyewe jengea watoto wako madhabahu mjini. Hilo ndio jambo ningependa kuambia. Jengea watoto wako madhabahu wapi? Mjini. Itakupendeza, itapendeza Mungu. Jengea watoto wako madhabahu mjini. Nilizungumza habari hiyo jana na nikaendelea kusema kwamba wakati mwingine Mungu hufanya mambo mazito. Mungu hufanya mambo makubwa, sababu ukijenga madhabahu mjini, unajenga kwa sababu ya familia yako, ya watoto wako, na wewe mwenyewe unakuwa unajitengenezea maisha ya mjini. Unajua mjini ndio roho ya nchi. Mahali ambapo panaitwa mjini, hapo ndipo roho ya nchi. Hata unaweza kuta kuna governors wa Nairobi wanakaa wa Kericho wanakaa mjini. Unaweza kuta magavana wa Western wanakaa mjini. Unaweza kuta hata wakiritaya wanakaa mjini. Kwa hivyo roho ya mjini ni mahali ambapo roho ya wanadamu ni mjini. Kwa hivyo nawaomba kwa jina la Yesu Kristo, nitawasihi tu kwa neema ya Bwana tutatulia polepole katika ibada, ili Mungu apate kutupa kibali kikubwa mbele zake El Shaddai. Kwa hivyo naomba kwa damu ya Yesu Kristo ya kwamba roho ya mwanadamu inafaa kukaa mjini. Na ndio sababu Abraham alichimba visima kwa kila mahali. Hakujichimbia. Alijua nisipochimbia mtoto wangu kisima, labda wakati ule maisha itakuwa magumu, hangeweza kuchimba. Kwa hivyo akajua anapochimbia mtoto wake kisima, mtoto wake atakuwa na amani. That's why Abraham alichimba visima, na wakati ambapo hakukuwepo mtu wa Abraham wa kuchimbua visima vilivyozibwa. That's why hakuwepo. Ingawa visima vilikuwepo, lakini watu wengine hawezi chimbua visima vya baba yako. That's why alichimbua visima vya baba Abraham. Alikuwa Isaac aliyekuja akaanza kuchimbua visima, yani kufyeka na kuosha. Kwa hivyo nataka kuelezea katika maono yangu ya ndani, wezi pandia kwa daraja ya madhabahu ya mtu mwingine. Yani kama kuna mtu anajenga kanisa, watoto wako hawezi barikiwa na lile kanisa kama wewe mwenyewe hukujenga. Na ndio namaanisha hivi, Abraham alipochimba visima, alichimbia mtoto wake Isaac ndiye atajua kufyeka. Kumbe visima vilikuwepo na watu wanateseka, mifugo zao zinakosa maji, na kumbe kuna visima. Mpaka mtoto wa Abrahamu alipokuja ndiye akafyeka visima na kufagia, ndipo watu wakaanza kupata maji. Kwa hivyo ninataka kuambia kwamba ni rahisi, mtazamaji wangu, ni rahisi sana. Chunguza chenye nakwambia, ni rahisi. Na urahisi wenye nakwambia ndio huu, ya kwamba lazima ujengee mtoto wako kanisa. Na kama kuna watu walijenga, wewe hutafaulu. Nataka kuja nyuma. Nilipokuja Nairobi, nilikuja kwa njia nisiyoelewa. So nilipokaa nikakuta babangu alijenga madhabahu Nairobi,
Na alipojenga madhabahu, amen, alipojenga madhabahu, madhabahu sikuja nikiwa ndani ya wokovu. Na wakati ambapo nilianza, nilikuwa sijaingia ndani mwa wokovu. So nikatamani kujenga kwa madhabahu ya watu wengine. Yani nilitamani kujenga kwa madhabahu ya watu wengine. Namaanisha nini? Kama ni Pentecostal Valley Road nilienda. Kama ni Adams nilienda. Kutoka Kawangware ninaenda Pentecostal Valley Road. Nikaenda Sitam. Nikaenda sijui wapi. Nikwambia kwa nini nilienda? Nilienda nikisema kuna mataikuni, kuna watu wakubwa kwa hizo makanisa. Kwa hivyo wataniona mimi nikiwa sina kitu, watanipa kazi. Hiyo ndio nilikuwa nafikiria. So nilipotoka Kawangware nikaenda kwa kanisa kubwa sana Valley Road, nikitarajia hao watu watanihurumia, wanipe kazi, waone nimeokoka. Mpendwa, sikupata mtu wa kunihurumia hata mmoja. Na ni matajiri. Hata hakuna mtu alikuwa anashughulika na mimi. Why? Because sina madhabahu Nairobi. Siwezi walaumu, ni mimi ndio nataka, inafaa nijilaumu. Nataka kupandiaje kwa watu wenye washajenga madhabahu? Na mimi mwenyewe sijajenga madhabahu. Alafu nianze kucomplain. Kwa nini watu matajiri hawasaidii wengine? Unawalaumu kwa nini? Na wewe mwenyewe huna madhabahu. Na walijenga madhabahu. Unajua tuna watu duniani ambao hawajielewi katika mambo ya kiroho. Wewe mfano, huyo mtu amejenga madhabahu na wewe hujajenga madhabahu. Na madhabahu ndio yanamsaidia. Unatakaje madhabahu yakusaidie na wewe hujajenga madhabahu? Nilienda Valley Road, nikashiriki huko karibu mwezi. Hakuna mtu alikuwa hata ananiuliza wewe nani. Hata kuniambia kwamba ingia kwa gari unaenda Kawangware ni kudrop kwa sababu nimeokoka. Si kuona. Ndio nikaanza kusema nikaicomplain sana, nikasema watu wakula hawajaokoka, hawatawezi ona mtu akiwa na shida wamsaidie. Nikakuja ingine Adams. Nikaingia ndani, bado ni the same. Na watu wanaoingia ni matajiri, hata washughulike na mtu. Nikakaa chini nikajiuliza, kwa nini na complain kwa watu hawa? Maana Biblia inasema aliye na bidii atafaulu katika bidii zake. So nikaanza kujiuliza, bidii gani ambayo nimekuwa nayo pale Valley Road na pale Adams? Mimi mwenyewe naingia kanisani, sitoi sadaka, sitoi fungu la 10, sifanyi any activity yote kwa church. Niko pale. Now, na kweli nitabarikiwaje? Nikaona hapana, ninakosea Mungu. Nikaona ninadharau watu bure. Mimi ndio nina makosa. Nikajirudi. Nikasema kwa sababu sina madhabahu Nairobi na mimi mwenyewe niko Nairobi, lazima nijitafutie madhabahu. Na madhabahu nitayapataje? Nikasema lazima nijitafutie madhabahu. Na madhabahu niliyojitafutia ni haya: nitafute kanisa ya kiroho kwa maana nimechelewa. Nikatafuta kanisa ya kiroho kwa maana nimechelewa. Unasikia chenye nasema? Kwa maana nimechelewa kubarikiwa. Kwa maana nimechelewa. Nikatafuta kanisa la kiroho. Na nikaomba Mungu nikasema, nipe moyo mtulivu. Niondolee roho ya mbuzi. Na uniondolee roho ya sungura. Nipe moyo mtulivu. Nitulie pale. Na usinipe tamaa ya kwenda mbio. Na kweli Mungu alinisikia. Akanipa roho ya kufocus kwa altar. Na akaninyima roho ya mbuzi. Roho ya mbuzi ni kurukaruka. Ni kurukaruka. Akanitolea roho ya mbuzi. Na nikatulia, na akanitolea roho ya sungura, ujanja.
Kuna roho ambazo lazima zitoke ndani mwa mtu. Unajua hizi maroho, unaona vitu wanyama wakifanya nje, hizo maroho zinakaanga ndani mwa wanadamu. Ambia Mungu akuondolee roho ya sungura. Ambia Mungu akuondolee roho ya nguruwe. Ambia Mungu akuondolee roho ya mbuzi. Ambia Mungu akuondolee roho hata ya punda. Ambia Mungu akuondolee roho zingine zote ambazo unaweza ona, roho ya nyoka, roho ya fisi. Hizo roho zote Baba kuondolee, maana zinakaa ndani mwa wanadamu. Zinakaa ndani mwa wanadamu. Unajua sungura akiuawa, sungura haendangi mbinguni. Hiyo roho inakaa ndani mwa wanadamu. Then unakuta mwanadamu mlikuwa naye vizuri, lakini ameanza ujanja. So akianza ujanja, ujue roho ya sungura ishaingia ndani mwake. Roho za wanyama zinakaa ndani mwa wanadamu. Vile ambavyo Nuhu aliambiwa ingiza wanyama ndani mwa safina, Nuhu si aliingiza? Maana hawa hawajijui, ni sisi tunaziongoza. Mungu akaambia Adamu, Adamu, nimekupa shamba la Edeni na wanyama wote nimekupa. Alimaanisha nini? Sasa wewe ndio utaongoza wanyama na wewe ndio utalinda wanyama. Ukienda mbinguni roho zao zitaenda, ukienda jehanamu roho zao zitaenda. So lazima uombe Mungu wa Ibrahimu sana akupe njia ya kuishi hapa duniani, kwa sababu huna kiburi. Unakuta ama una tamaa, roho ya fisi inakuingia, unaanza kuwa tuna tamaa, sababu hiyo spirit ishaingia ndani mwako. Si kupenda kwako, si shetani. Usidanganyishe shetani, ni roho ambayo hukufunga milango za tamaa zikaingia ndani mwako. So hiyo spirit ya fisi, unapoomba unasema, niondolee roho ya fisi ambayo imeingia ndani mwangu, inatawala ndani mwangu, inaishi ndani mwangu, inanitesa, inanivuruga, hainipei amani. Mungu akuondolee. Ni ukiwa mkora mjanja, roho ya sungura, Baba niondolee roho ya sungura, itoke ndani mwangu iende. Roho ya sungura, kama una roho ya sungura ile ndogo, unakuwa na ujanja yenye ujinga. Ikishakomaa unakuwa expert wa ujanja. Yaani unakuwa na ulimi mpaka unaongelesha mtu na ni ujanja. So unakuta kwamba pia imekomaa ndani mwa mtu. Ukitaka ujue wizi umekomaa ndani mwako, unakuwa tu mwizi. Hata unaanza kuiba hadharani, hata ujali, kwa sababu wizi ushakomaa ndani mwako. Lakini ukiiba kwa udogo udogo, ujue hiyo ndio spirit rahisi kutoka. Lakini yenye imeshakomaa inasumbuanga mtu kutoka ndani. Kwa hivyo hizi maroho zinaishi ndani mwa wanadamu. Kwa hivyo lazima tuangalie, tuambie Mungu tuondolee hizo spirit. Then tuje tuambie El-Shaddai, kama hujajengea Mungu itakuwa vigumu sana. Nilitafuta kanisa ya kiroho, nikaambia Mungu anipe roho ya utulivu na anipe roho ya focus na nitolee tamaa. Tamaa ni kuruka huku mara huko kule mara huko kule. Tamaa. Ukitaka unenepe kiroho vizuri, lazima uache tamaa. Tamaa ikikuondokea, utakuwa na focus kiroho. Tamaa ni kwa kila kitu. Tamaa ni kwa kila kitu. Yaani tamaa tu. Unajua ukiwa na tamaa, unatamani kitu yenye hata unajua huwezi pata. So inakusumbua sana. Unaweza ona kwamba unaanza ukiwa na tamaa, unajua tamaa ni nzuri, ninategemea unatamani nini. Ukiwa na tamaa, mtu anaweza kuja kwa kanisa na kuambia kwamba mimi ni mwimbaji sana, na nimeimba sana mpaka naimba nikienda katika nchi zingine, na Mungu amenibariki sana. Unajua huyo mtu ameleta ushuhuda kanisani, lakini amekuja kuwa mioyo kuiba mioyo za watu wa tamaa. Ameleta ushuhuda, lakini amekuja kuiba mioyo za watu. Amekuja kuiba mioyo za watu. Na nitakueleza anaibaje. Utakuta lazima akitoka, lazima kuna kikundi ambacho lazima, kama ni praise and worship ama kikundi ambacho kiko kanisani,
utakuta mpaka wachukue namba yake ya simu. Why? Inaitwa tamaa. Wanapochukua ile namba ya simu, lazima mpigie, wamwambie unakaa wapi, unatoka wapi. Tunaona wanaimba vizuri sana, naweza kukutembelea. Wewe ni kama mimi niliyokuwa naenda Valley Road. Hata ukimtembelea huwezi kuwa kama yeye, kwa tuna mng'ang'ano wako na focus yako. Yani wanataka wapandie kwa ngazi, huwezi itatereza. Maana hujui alianzia wapi na ako wapi na anaelekea wapi. Ni kama mtu anaweza kuja mtu wa standard 8. Mtoto akuja kwa shule ama kwako wa standard 8. Na apate mtoto wa standard 4. Then mtoto anza, hakuna wakati mtoto wa standard 8 wanaendeshananga na mtoto wa standard 3. Mpaka tu utasoma ufike hapo 8. Hakuna vile hamtaendeshana. Kwa hivyo Wakristo wengi wanatereza kwa sababu ya tamaa. Wanatamani haraka wawe kama na mtu fulani na wajue mtu alipita mapito gani. Yesu alituambia tu vizuri, ukitaka kunifuata ujitwike msalaba wako na unifuate. Na njia yenye nilikanyaga lazima ukanyage. Hakuna shortcut. Hakuna shortcut. Lazima ukanyage vile alikanyaga. Yani nasema mfano, huwezi kuwa zaidi ya kuka yako. Huwezi kuwa zaidi ya kuka yako. Kwa hivyo tamaa inasababisha, imesababisha watu kupoteza vipawa. Mtu mwenye anaweza kuwa na kipawa ni mtu ambaye hana tamaa. Sababu tamaa inaweza fanya, nasema tamaa inaweza sababisha ukashindwa cha kufanya. Kwa hivyo lazima ukikosa kuwa na tamaa katika maisha utafaulu. Lakini ukiwa na tamaa kukopi, unajua unaweza ona mtu mwingine ni mfanyi biashara, lakini unatamani we kama yeye. Ni vigumu sana kuweza. Ni vigumu zaidi kwa sababu ujui vile ambavyo anafaulu. Mimi nikiangalia hapa kwa madhabahu, tuna Wakristo wanakuja wanaofanya biashara. Hawa Wakristo wanapokuja, tunawapa hii, tunawapa ile, na tunaambia tumia hii na hii na hii, utaona mbele. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ili neno umelipokea. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ninazidi kusema kwamba jenga madhabahu. Hautawahi ingilia kwa madhabahu ya mwingine, sio rahisi. Madhabahu ni kama imani. Haujui mtu akiaga dunia leo anaenda, mwingine akiaga ataenda. So huwezi tembelea kwa madhabahu ya mwingine. Jenga watoto wako madhabahu, ujijengee mwenyewe madhabahu, ujengee familia yako madhabahu, na Mungu atakubariki. Kwa hivyo tunaendelea kutazama maandiko ya kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 6. Tusome pamoja ili Bwana apate kutubariki. Samueli wa kwanza mlango wake ni wa 6 mstari wa kwanza. Nitasoma ili tupate kuelewa zaidi. Ningependa ili neno likusaidie na uelewe maisha yako yako wapi. Samueli wa kwanza mlango wa 6 mstari wa kwanza kuendelea. Basi hilo sanduku la Bwana lilikuwemo katika nchi ya Wafilisti muda wa miezi 7. Na Wafilisti wakawaita makuhani na waaguzi, wakasema, tulifanyieje sanduku la Bwana? Tuonyesheni jinsi tuwezavyo kulirudisha mahali pake. Na wakajibu, mkirudisha hilo sanduku la Mungu wa Israeli, msirudishe kitupu, lakini msikose
kumpelekea na matoleo ya kosa. Msikose kumpelekea na matoleo ya kosa. Hivyo ndivyo maandiko yanasema. Msikose kupeleka na matoleo ya kosa. Mmenielewa? Biblia inasema kwamba hivyo mtapona tena mtafunuliwa ni kwa sababu gani mkono wake au kupungua juu yenu. Mtafunuliwa. Kwa nini au kupungua juu yenu? Number 4. Ndipo wakauliza, na hayo matoleo ya kosa yatakuwa ya namna gani? Maana kuna watu kweli hawaelewi maana ya matoleo. Sababu mtu akisikia ni kutoa, yeye hutoa tu, lakini haelewi. Hayo tutayakayo yampelekea, hayo tutakayompelekea. Nayo wakajibu, na yawe majipu ya dhahabu 5 na panya wa dhahabu 5 sawasawa na idadi ya mashehe wa Wafilisti, kwa kuwa tauni moja itakuwa juu yenu nyote na juu ya mashehe yenu ama wenu. Kwa hivyo mtafanyisha sanamu za majipu yenu na sanamu za panya wenu waiharibuo nchi, nanyi mtamtukuza huyo Mungu wa Israeli. Wenda, Biblia inasema mtamtukuza huyo Mungu wa Israeli. Wenda, maandiko yanasemaje? Wenda narudia, samahani, maandiko yanasema hivi, nao akajibu, na yawe majibu ya dhahabu 5 na ya panya wa dhahabu 5 sawasawa na idadi ya mashehe wa Wafilisti, kwa kuwa tauni moja itakuwa juu yenu nyote na juu ya mashehe wenu. Number 5. Kwa hivyo mtafanyiza sanamu za majipu yenu na sanamu za panya wenu waharibue nchi, nanyi mtamtukuza huyo Mungu wa Israeli. Wenda atapunguza uzito. Sikiza, wenda atapunguza uzito wa mkono wake juu yenu na juu ya miungu yenu na juu ya nchi yenu. Mbona basi mnaifanya migumu mioyo yenu, kama vile wale wa Misri na yule Farao walivyoifanya migumu mioyo yao? Hata na hao hapo alipokwisha kuwadhihaki, je, hawakuruhusu watu nao wakaenda zao? Na Bwana akabariki andiko. Ningependa mtazamaji wangu na msikilizaji, tuangalie nawe kuhusu maisha ya Wafilisti. Biblia inasema Wafilisti walifanya makosa, wakachukua sanduku la Bwana kama hawajaokoka. Sasa tuangalie maandiko. Wafilisti walichukua sanduku la Bwana kama hawajaokoka. Liliwaletea shida sana. Ndiyo sababu anasema miezi 7 yale Wafilisti waliona hawakuamini. Waliona mambo yamebadilika. Wafilisti waliteseka sana.
kwa sababu ya sanduku la agano la Jehova walilichukua wakidhani ni mzaha. Wakasema, tumefanya makosa kuchukua sanduku la Bwana kama hatuelewi. Tumefanya makosa kuokoka kama hatujafundishwa kuokoka. Tumefanya makosa kuchukua madhabahu kama hatuelewi. Madhabahu yaliwasumbua sana kwa sababu ya kwenda kuiba Mungu, na wakaiba madhabahu ya watoto wa Israeli, wakaenda kuyaweka kusema wanaenda kuisimamisha na miungu yao ambayo ilikuwa inaitwa Dagon. Walidhani wanaweza teka nyara, na wakadhani Dagon ana nguvu kuliko Mungu wa Israeli. Walienda wakaiba sanduku la agano, yani ni kama Biblia na Qur'an. Wakasema wanataka wamalize nguvu za Mungu wa Waisraeli. Hili sanduku liliwaletea shida. Biblia inasema mkono wa Bwana ulikuwa mzito juu yao, juu ya watoto wao, juu ya shamba lao, juu ya kazi zao. Kila mahali mkono wa Bwana una uzito. Yani wanafanya kazi kwa uzito, wanafanya kazi kwa mateso, wanafanya biashara kwa shida. Yani watoto wanasoma kwa shida kwa sababu ya sanduku la Bwana lililo katika nyumba yao. Mlipokeaje sanduku la Bwana msipopokea kwa utaratibu? Watu wanaopokea sanduku la Bwana ovyo ovyo, watu wanaoenda kanisani kudanganya madhabahu na kupokea madhabahu ovyo ovyo. Watu wanakuja kanisani, mtu anachukua Biblia, Mkristo, lakini hajui maana ya Bible. Anachukua fungu la 10, hajui maana ya fungu la 10. Anachukua vitu vya madhabahu, na hajui maana ya vitu vya madhabahu. Havitakusaidia, bali mkono wa Bwana utakuwa juu ya chochote unachofanya. Maana hujaelewa kwa nini umechukua sanduku la Bwana ama sanduku la agano. Biblia inasema mkono wa Bwana ulikuwa mzito kwa ajili ya Wafilisti. Walipitia shida, wakatafuta utaalamu na kuuliza wakuu wa Waisraeli, tutafanyaje turudisha sanduku la Bwana mahali pake? Ndipo akaambiwa, mtarudisha, lakini msirudishe mikono mitupu. Ili mkono wa Bwana uondoke kwako, usirudishe mikono mitupu. Kuna Wakristo wanapenda kwenda makanisani, wakipewa chombo cha madhabahu hawarudishi. Na wengi wana hiyo tabia ya kuzoea. Wakienda kanisani, kama kanisa linachanga, wanawapea proforma, hawarudishi performance. Wanaenda kanisani, kama kanisa lina harambee, hawawezi support, wanaenda na kati. Ujue kwamba ni sanduku la agano ulilochukua. Wengine wako ndani mwa nyumba zao na bahasha za makanisa mengine, haukuweza kurejesha. Hiyo bahasha uliochukua, hata ukitupa kwa dustbin, unayo. Hii haitupi hivyo, mpaka urejeshe mahali ulitoa. Kwa hivyo watu wengi wanaumia pasipo kujua ni sanduku la Bwana walilolipokea. Bahasha inaitwa sanduku la Bwana. Ulipokea ukarejeshe, na madhabahu yakakukubali. Kwa nini wezirejesha? Tuna watu wana bahasha za fungu la 10 ndani mwa nyumba zao, hawajawahi rudisha makanisani, na kuambia mkono wa Bwana hautapunguka juu yako. Mwingine anasema
hiyo kanisa kama nimetoka, kwani kuna haja? Anararua. Wajirarua wewe, unararua madhabahu, sanduku la Bwana umeharibu. Mchungaji aliyeenda kutengeneza kadi hakuwa mjinga, alijitoa. Roho Mungu akamwambia, enda utengeneze hii bahasha, na mimi nitaweka namba ya siri itakayoenda kwa Kennedy, na Kennedy ataipokea kwa mikono yake miwili, na wakati atapokea atakuwa na furaha. Kwa hivyo Kennedy, umechukua sanduku la Bwana, lakini kumbe wewe ni Mfilisti. Yaani haujakubali huyo Jehova, wewe ni kama Mfilisti. Wafilisti walienda wakachukua bahasha kanisani, wakaenda kwa nyumba zao, wakaasi wa Israeli, na kuambia ziliwaletea shida, maana ilikuwa ni vigumu warudishe, maana waliasi kanisa. Kama una kitu cha kanisa ambacho kilikuwa urudishe na hujawahi rudisha, mkono wa Bwana haupungukangi juu yako. Watoto wako shuleni, mkono wa Bwana. Kwa kazi yako, mkono wa Bwana. Kwa ndoa yako, mkono wa Bwana. Si ya kwamba mkono wa Bwana ukija juu yako utaona mema. Mkono wa Bwana inategemea imekuja kwa njia gani. Inaweza kuja mkono wa Bwana juu yako ulaaniwe na uwe na shida nyingi sana, na unaweza kuja mkono wa furaha. Katika mwanadamu ana mikono miwili, kuna mkono wa kushoto, kuna mkono wa kulia. Ukipea mtu na pesa na hii mkono anakataa, ukimpea na hii mkono anachukua. Kwa hivyo labda mikono wa Bwana zote ni mikono. Mkono wa Bwana unakuja juu yako wa left, utahangaika sana. Kwa hivyo mkono wa kushoto ndio ulikuja kwa Wafilisti. Wafilisti walipitia shida mpaka wakasema, jameni, hili sanduku la Bwana limetumaliza. Ndipo akaambiwa hivi, mstari wa 3, nao wakajibu, mkirudisha, naanza vizuri ndio uelewe maandiko. Basi hilo sanduku la Bwana lilikuwepo katika nchi ya Wafilisti muda wa miezi 7. Tuna watu wanakaa na sanduku la Bwana hata mwaka, na unakuta maisha ni magumu sana, na waelewi kumbe ni ile chanzo, ni ile ahadi waliahidi Bwana, ndani wakaenda kwa kichaka. Wezi toroka uso wa Bwana. Hata Adamu alijaribu hivyo akashindwa. Adamu alijaribu, acha wewe. Adamu alijaribu kuepa madhabahu, lakini Mungu alimuita kwa madhabahu. Adamu alirudi akiwa uchi, akiwa amefunika matawi. Maandiko yanasema, na Wafilisti wakawaita makuhani na wauguzi, wakasema, tufanyeje sanduku la Bwana? Yaani waganga na makuhani. Makuhani wakawaambia, sanduku la Bwana alirudi hivyo, au tarudisha tupu? Na wakajibu, tukirudisha hili sanduku la Bwana wa Israeli, msirudishe likiwa tupu, lakini msikose kumpelekea. Msikose, yaani usirudishe ikiwa tupu, alafu usikose kuweka sadaka ya kosa. Unasikia maandiko kweli? Elewa ya maandiko ya kusaidie. Na wakajibu, mkirudisha hilo sanduku la Mungu wa Israeli, msirudishe kitupu. Weka fungu la 10 ndani, lakini msikose kumpelekea na matoleo ya kosa, kwa maana ulikosa. Kuna watu wamekosea madhabahu muda mwingi, lakini wamejifunika, hawajawahi kosa. Kama umekosea madhabahu, unafaa upeleke sadaka ya makosa. Hata kama hujaingia kanisa lako Sunday 2, please endea kuhani, pasa wako, umpelekee vile vitu wengine walitoa, na utoe sadaka ya kosa. Watu wajaelewa Mungu ni nani, wanakuja kupembeleza Mungu na kufanya kwamba hao ni wakora kuliko Mungu. Mungu ni nani?
Utakosaje kwenda kanisa? Unapokuja Jumapili ijayo, utakosaje kulipa vitu zenye wengine walilipa? Unataka uruke uendelee na vile vitu ambavyo unaendelea. Nina imani hata mbele za Mungu, Mungu anawaangalia, analia. Wakristo watu wako kanisani, pasa wake amekwambia na wageni, pasa akaambia washirika watoe sukari, wewe ukasema hutaenda, haukutoa sukari, ukakuja siku yenye wageni wameenda na ukaendelea na ibada. Hauoni kuna mahali umekosea Mungu? Kwa sababu wewe ni Mfilisti katika nyumba ya Bwana. Wewe ni Mfilisti, wewe si Mwisraeli, na utalipia. Haiendangi bure. Naamini kama na biashara, yeyote ambaye uruka kanisa analipia sana. Utalipia mpaka utashangaa. Usichukue kanisa la Bwana la mzaa, lina malipo. Utalipia vitu ambavyo hujaiona. Vitu vitamea kwa maisha yako vile magugu yanamea kwa shamba, vyenye hukuleta, vyenye hukualeka navyo, vyenye hukuishi navyo, vyenye hujaiona. Vile unaenda kulima shamba ukakosa kupanda mbegu, na ukija baada ya mwezi unakuta mbegu zimemea zenye hukupanda. Unajua maana yake? Umemwibia Mungu wa Israeli sana. Umekosesha Mungu amani sana. Na Bwana wa majeshi anasema tuige mfano wa Waisraeli, tuige mfano wa Wafilisti waliogundua hii shida yenye tunapitia ni kwa sababu ya kuasi madhabahu. Tulijiita werevu, tukajiita watu tunaojijua, tukaingiana na Wafilisti wengine na tukachukua sanduku la agano, lakini hatukurejesha. Mkono wa Bwana uko juu ya nani? Ndipo akauliza, matoleo ya kosa yatakuwa ya namna gani? Hawakuuliza ya kuweka katika sanduku la Bwana, hilo wanajua. Kwa hivyo wanashindwa, haya matoleo ya kosa yanaweza kuwa matoleo ya aina gani? Ndipo akaambiwa ya kwamba tutakayompelekea kuhani na Bwana. Na wakajibu, na yawe majibu dhahabu 5, very expensive, kuliko kile kilicho ndani mwa sanduku la Bwana, sababu ni ya kosa. Na panya wa dhahabu 5. Wewe unafikiria panya wa dhahabu 5 ni pesa ngapi? Inaweza nunua Kawangware yote. Panya ya dhahabu 5. Wakasema, ikiwa panya ina uzito gani? Bangle peke yake, bangle peke yake, bangle ni karibu 480,000. Niliona zikiwa Dubai. Bangle peke yake kama hii inatoshana kama hii kitu yangu hii ni 480,000. So panya ni milioni ngapi? Na ni panya 5. Hiyo ni milioni ngapi? Na ni 5. Wakasema, sawasawa na idadi ya mashehe wa Filisti, kwa kuwa tauni moja ilikuwa juu yenu nyote na juu ya mashehe wenu. Kwa hiyo mtafanyisha sanamu za majipu juu yenu na sanamu za panya wenye waiharibuo nchi, nanyi mtamtukuza huyo Mungu wa Israeli. Badilisheni mawazo. Msitukuze sanamu mlizozitengeneza,
Mkishamaliza mtamtukuza huyo Mungu wa Israeli ambaye mliidia sanduku la agano, mkakaa nalo miezi 7. Lazima utalipia na gharama, na usipolipa kuna mahali utagharamikia. Maandiko yanasema wenda atapunguza uzito wa mkono wake juu yenu na juu ya miungu yenu na juu ya nchi yenu. Ukiona shida ulio nayo ni kwa sababu mkono wa Bwana uko juu yako. Mungu anaweza hata weka mkono wake juu ya ndoa yako na upitie shida sana, na ni mkono tu. Unalia kuanzia asubuhi mpaka jioni, mambo hayaendi vizuri. Mungu anaweza weka mkono juu ya kioski yako na ukute mpaka customer waliisha. Mungu anaweza weka mkono juu ya kazi yako au kute njia zako zote zimefunga. Why? Kwa sababu una sanduku la ahadi ulilomwahidi Mungu, lakini haukutekeleza kulingana na hiyo ahadi. Katika imani yangu ilikuwa nauliza Roho Mtakatifu, Anania na Safira walikufaje? Roho Mungu akaniambia Anania na Safira hawakukufa vile watu wanasema. Hiyo ni injili ya Sunday school. Anania na Safira vitu vyao vyote viliisha. Hiyo ni kukufa. Yaani ukisikia walianguka kwa altar, maana yake ni kwamba hapo ndio sasa kila kitu iliharibikia kwa sababu ya kudanganya Mungu. Yaani ilikuwa kama watoto wa Makedonia waliokuwa wafasi wazuri wa Paul. Kanisa la Makedonia walikataa kusapoti Paul. Paul akawaambia, kama mmekataa kunisupport, basi na mimi nawachia Mungu. Na wakati aliachiwa Mungu, Paul aliwaachia Mungu. Kile kilichotendeka, walipata mapigo mazito. Mkono wa Bwana ulikuja juu ya mifugo zao. Yaani wamekataa kusupport in the church kwa sababu ya Paul, lakini kumbe Mungu haweki mkono kwa kanisa. Mungu akaweka mkono juu ya maisha yao. Nyumbani kwa shamba kukakauka, ng'ombe zao zikakauka, kuku zao zikakauka. Sio kukauka na kukufa, hazizaani, hazina maziwa. Kuku hazitagi mayai, shamba halimei mimea. Hiyo ndio inaitwa kukufa, kukauka. Unajua mkono wa Bwana ukiwa juu yako, hata ukiwa kazini utaona ni kama huna kazi. Hiyo ndio inaitwa kukauka. Yaani mkono wa Bwana ukiwa juu yako, hata ukiwa na ndoa unaona huna ndoa. Yaani mkono wa Bwana ukiwa juu yako, kwa sababu umemkosea, anakuletea mkono wa kushoto. Na akiweka juu yako unakuwa mzito. Kwanza inaanzia kwa maombi. Ulikuwa prayer warrior, unaanza kukosa kupata anga kufunguka. Sasa ukisimama ukiomba, unasikia mwili umechoka, mwili ni mzito, mambo yatamuki, unaanza tu kujilazimisha. Na ukisikia unajilazimisha kuomba, ujue neema ilikatika. Bora tu yani unajisukuma mpaka unashindwa. Na ndani mwako unajua hujafunguliwa. Ndani mwako hujafunguliwa. Yaani kila mtu anajijua. Ndani mwako unasikia hujafunguka. Ndani mwako unasikia ni kama unasumbuliwa. Ndani mwako ni kama hautaki kuomba. Ni kama mtu ambaye Mkristo anayesema jioni imefika, anakataa kushukuru Bwana, anasema nitaombea ndani mwa mattress ama ndani mwa blanketi. So siele vile ambavyo inawezaombea ndani mwa blanketi. Yaani mwili wako ulichoka, roho akatoka, umebaki tu mkebe. Kwa sababu hauna maombi, hauna. Hata mwenyewe unajua huna. Na kama unajua huna maombi, kuna makosa ulimkosea Bwana. Lazima utoe sadaka ya kosa.
Na usipotoa sadaka ya kosa na hurumia maisha yako, because hakuna mkono wa Bwana hawezi ondoka juu yako. Kama hamtolei Bwana na unabasha fungu la 10, ole wako. Iko ndani mwa nyumba, mkono wa Bwana hautoki juu yako. Kama na basha ya pasa ya Thanksgiving hujaitoa, hata wengine wako na basha zenye walipewa makanisani za Disemba mpaka sasa hawajaitoa, lakini wanajaribu kukula na kunywa, but kwa ugumu. Hawajui ni mkono wa Bwana uko juu yao, kwa sababu ya sanduku la Bwana. Pasta analia, pasta anaomba akisema, mtoto wangu, nataka ubarikiwe. Unakuja kanisani, pasta anakuombea, pasta anasema nataka ubarikiwe. Kwa nini huwezi barikiwa? Umesahau sanduku la agano ulilochukua, umeliacha kwa nyumba. Mungu akiangalia ana deni na wewe, maana ulimwahidi. Mungu ni kama mtoto, hata si mtoto, hata mtu mzima. Ukimwambia nitakuletea shilingi 1,000 na ukose kuleta, utakuwa na deni. Hata ukimletea nini, bado anajua una deni. Na utakapomletea ile 1,000 utakuwa una deni, ana moyo safi. Kwa hivyo watoto wa Mungu, na nisikilize, una deni lolote ndani mwa nyumba yako na Mungu. Ndio sababu mapigo haya yanakupata. Unamtolea Mungu fungu la 10 kamili? Uliahidi Mungu utamjengea, wakati wengine wanajenga, ulijenga. Unajua ahadi ni mbaya. Ukiahidi Mungu jambo, uchunge sana, litakuletea balaa. Chunga ahadi za mdomo wako na Mungu na moyo. Uliambia Mungu, ukinibariki na kazi nitakutumikia. Ulidhani unaambia pasta, Mungu akakupa kazi, umehepa. Unaona vile kazi inakupeleka? Mkono wa Bwana. Hatuwezi imba tumeona mkono wa Bwana, kila kitu tunachoona kiwe sawa. Sometimes mkono wa Bwana unaweza kusababisha usiende mahali. Unajua Yona aliona mkono wa Bwana akiwa ndani mwa meli. So mkono wa Bwana ulisimama mbele za meli, na Yona aliona mambo hajayaona. Si ya kwamba nimeuona mkono wa Bwana. Tunapoimba tumeuona mkono wa Bwana, inafaa tujue tumeona mkono gani. Hata nimegundua ushuhuda mwingi watu wanatoa, ushuhuda mzuri wanasema ni ya Mungu. Ushuhuda mbaya wanalaumu shetani. Nataka kuambia ingine ni ya Mungu. Kwa sababu mkono wa Bwana ukiwa juu yako, si shetani, ni Mungu. Usitarajie mambo yote mazuri ni ya Mungu na mabaya yote ni ya shetani. Mengine ni Mungu. Mungu anaweza shika hata hivi ndoa yako mpaka udhani ni shetani, na kumbe hata shetani. Si ulijintroduce kwa Mungu? Shetani ametokea wapi? Huyo ni Mungu anakupanish. Shetani anadili na wasiomjua Mungu, na wewe ulimpokea Mungu. Mapigo yenye unapigwa ukiwa ndani ya Jehova si shetani, ni Mungu. Huku nje kuna wezi ama kuna vita. Nje kuna vita kwa watu wa nje. Ukiingiza mtoto wako shuleni, atapigwa tu vile watu wa nje wanapigwa, lakini huyu anapigwa akiwa mikononi salama. Anapigwa akiwa mikononi salama. Hawezi piga meno, hawezi piga jicho, hawezi piga wapi. Wanapiga mahali ambapo kwa miguu. Mwalimu anapiga kwa miguu, kwa salama, kwa utaratibu. Anachapa kwa miguu, anachapa kwa miguu. Hawezi chapa macho. Lakini huko nje watu wabaya wanapiga macho, hawagongi miguu, wanapiga macho na meno.
So kila punishment ambayo unaona si ya shetani. Maana ukipigwa na shetani utashangaa, hiyo ni ya Mungu. Anakupiga kwa utaratibu. Mungu anakupunish kwa utaratibu. Hawezi kukuharibu vile shetani amekuja kuharibu na kuua. Mungu anakupiga kwa utaratibu. Anaweka mkono wake juu yako. Kwa nyumba unakosa amani. Kwa nyumba unakosa chakula. Kwa nyumba unakosa tu amani. Lakini ibilisi atakuja kuua na kuharibu. Kwa hivyo si kila kitu unachopitia ni shetani. Narudia, si jambo lolote lizito unaopitia usilaumu shetani. Ukilala njaa unaenda kutubu. Ukikosa kazi unaenda kutubu. Nikikuuliza unatubu nini haujui. Uliokoka miaka 5 iliyoisha. Shetani ametoka wapi? Ama si mkono wa Bwana ulio juu yako? Ni wewe ndio umeweka sanduku la Bwana katika nyumba yako, hujarudisha. Limekuletea shida, lakini bado uko kwa toba. Tangu anze kutubu, ushaiona Mungu, ushaiona Roho Mtakatifu. Ama tangu anze kukemea shetani, mbona hawezi toroka? Ni wewe umechukua sanduku la Bwana ukalificha ndani mwa nyumba yako kama Wafilisti. Wafilisti ni watu waliokuwa na roho nzito. Hawakutaka kanisa la Mungu kujengwa. Mfano, ukiona unapasa unataka kujenga kanisa, ukepeana performance. Ujue unapeana kwa Wakristo na ujue umepeana kwa Wafilisti. Mfilisti hatataka ujenge, ataficha ile performance. Kwa maana anajua akitoa utapata pesa ya kujenga. Kwa hivyo lazima achukue na afiche performance. Mchungaji anaweza hesabu na kusema, ninajua ya kwamba tuna watu 30. Kila mtu akitoa 1,000 kwa performance, tutapata 30,000, tutajenga mahali. Then warudi watu 5 na wengine 25 wakose kurudisha. Unaona, imani ya pasa, ile neema inaanza kukutafuta mahali ulipo, inatafuta mahali performance, si wewe. Inaenda kudestroy na mkono wa Bwana unaenda kusimama mahali performance iko. Niliwaambia hapa juzi, kazi ya Bwana ni kama askari. Askari akienda kwa station anawezapewa bunduki. Then akose kurudi na bunduki siku 3, hawampati kwa simu. Wanatafuta bunduki, hawatafuti askari, wanatafuta bunduki. Kwa hivyo Mungu atafuti wewe, Mungu anatafuta mahali sanduku lake la agano lilienda. Na akipata ufunuo liko kwa nyumba yako, ana destroy hiyo nyumba. Kwa sababu ya sanduku la agano lirudishwa mahali penyewe, muda umeisha, wakati umeisha, siku zimeisha. Sanduku la agano lirudi mahali penyewe. Wafilisti walipitia shida wakashindwa kurudisha sanduku la agano. Maana wako walishindwa watarudisha na ujuzi gani? Waliita waganga wawasaidia, waganga wakashindwa. Waliita mitishamba wakakunywa madawa zote, lakini haikuwezekana. Mkono wa Bwana ukiwa juu yako, hata umeze dawa za wazungu zote, hautapona kwa sababu ya sanduku la Bwana ulilokwamia. Kama na sanduku la Bwana rudisha, la sivyo litakuletea balaa. Ni karatasi ndogo sana kama bahasha. Ulichukua kwa nini? Hilo ni sanduku la Jehova. Hapo ndipo macho ya Bwana na roho ya Bwana ilipo. Ahadi za mdomo. Mimi ninajenga, mimi nitasimama na madhabahu haya. Mpendwa, alafu kaacha madhabahu. Ulirudi kuomba Mungu msamaha, ukasema Baba, nilikukosea mbele ya madhabahu. Mkono wa Bwana utokangi juu yako. Anayesema, unajua Mungu alikuhesabia mabaya.
Yule pasta akakuondolea. Ile muda alikuondolea ulisikia furaha. Then ukaendelea ukaasi. Mungu anasema huyu mtu si angekuwa kiwete sahihi. Mungu anasema huyu mtu si angekuwa kipofu sahihi. Mungu anasema huyu mtu si angekuwa kwa ICU sahihi. Mbona ameniasi? Basi mkono wa Bwana hautoki kwako. Mungu anasema aliponiahidi nilisikia amani ndani mwangu, na nikasema huyu ndiye mwanangu wa pekee. Vile ambavyo Petro, Yesu alimwambia Petro, kwa sababu unanipenda Petro, nitajenga kanisa langu juu yako. Petro, nimekupenda, nimekupa ufunguo. Kwa hivyo Mkristo, lile jambo ambalo linawaumiza ni kupatia Mungu ahadi za uongo. Kuna mwingine alikuwa hapa akaniambia nenda Saudi Arabia hapa kanisani. Akasema lazima niende, prophet niombee. Tulikesha naye, tukaomba naye, na Mungu akanisaidia, nikamsupport 1 2 3 4. Akaenda. Tangu afika Saudia, mimi sijui kama alifika akaenda wapi. Hajawahi sikika, hajawahi ongea, hajawahi. Yani kuongea si lazima nitumie pesa. Hata kusema hi prophet, mnaendeleaje peke yake imetosha sana. Lakini ahadi alizoziahidi inaelekea mwaka na miezi, sikusikia. Lakini juzi ndio watu wao walinipigia wakasema, unajua dada fulani ninaweza mkumbuka. Si unajua alienda wapi? Nikamwambia alienda Saudia. Kule Saudia ana sijui boss mwenye alipata alimpiga, na alipompiga anaomba maombi, akarudishwa kwa ofisi, sijui ni ofisi gani wanarudishwa. Kutoka kule wakamwekelea, ako ndani, wakashika yeye. So hata sikwa tu, so wanapanga ashtakiwe kule ama arudishwe. So hatujui vile kutaenda, na alivunja sheria ya kule. So ni kama anaweza uawa, because siku anasema uawe. I don't know, sijui, mimi sielewi. Lakini nikaanza kukumbuka, si huyu dada aliyekuwa na promises nyingi kwa hiyo altar. Usimfanyie Mungu mzaha kwa sababu unataka chenye unataka. Mungu ni kama rafiki yako wa karibu. Mungu ni kama, mliona mfano yule dada aliyechomwa na acid. Yule dada aliyechomwa na acid kwa sababu hakuwa na uwezo, na huyu ndugu akampenda, akamsomesha na akamfanyia kila kitu, na huyu ndugu akajinyima, akitumaini yeye ndiye atamshika mkono kesho. Hiyo ndio mimi naona ilikuwa sira ya huyu mpendwa. Sasa alipoona si vile alivyotarajia, uchungu alikuwa nao, akasema amenirudisha nyuma. Ningekuwa nimeenda mbali, hizo pesa ningekuwa nimefanyia mambo yangu. Sasa mbona amenifanyia madharau? That's why alimchoma. Sasa kama mwanadamu unaweza kuwa na hasira juu ya mwenzako, amen? Ni jambo gani ambalo litatokea kesho, mtazamaji wangu?